Stephen Kalonzo Musyoka, mwanasiasa wa muda mrefu, msomi, mwanasheria na kiongozi ambaye kwa miongo mingi amekuwa ndani ya siasa za Kenya. Anafahamika kama mtu wa mazungumzo, mwanadiplomasia wa amani na kiongozi wa taratibu. Lakini swali kubwa linasalia. Kwa nini Kalonzo hajawahi kufika Ikulu? Kwanza, siasa za kusubiri. Kalonzo mara nyingi amejulikana kama mtu anayengoja nafasi badala ya kuipigania kwa ujasiri. Wakati Raila na wengine walipokuwa mstari wa mbele wakipambana, Kalonzo mara nyingi alisubiri nyuma, akitarajia mwafaka au nafasi ya kuunganishwa serikalini. Pili, mtindo wa kutokuwa dhabiti. Wapinzani wake mara nyingi humuita watermelon, mtu ambaye huonekana kubadilika kulingana na upepo wa kisiasa. Hali hii imewafanya baadhi ya Wakenya kumuona kama kiongozi asiye na msimamo imara. Tatu, usaliti wa kisiasa. Kalonzo amekuwa sehemu ya mikataba mingi ya kisiasa ambayo imekamilika kwa kusalitiwa. Wakati mwingine ameahidiwa nafasi lakini ameachwa nje. Washirika wake mara nyingi humtumia kwa kura za Ukambani kisha kumtupa kando. 4. Kutojenga ufuasi wa kitaifa. Ingawa Kalonzo ana wafuasi imara Ukambani, hajafanikiwa kupenya kwa nguvu katika maeneo mengi ya Kenya. Kura za kitaifa zinahitaji muungano mpaka zaidi ya ukanda mmoja. Na mwisho, kuchoka kwa wananchi. Baada ya miaka mingi ya kuwa mgombea mwenza na mshirika wa upinzani, sehemu ya wananchi sasa wanamuona Kalonzo kama kiongozi wa second option, si chaguo kuu la urais. Kwa hivyo, ukweli ni huu: Kalonzo Musyoka atakumbukwa kama mwanasiasa wa busara, mwenye heshima na msemaji wa amani. Lakini hadi sasa amebaki kuwa kiongozi wa mazungumzo, si rais wa maamuzi, kwa sababu Kalonzo hajawahi kufika Ikulu na pengine ndoto hiyo haitatimia kamwe.